Tunawalani wasona imani waloja hapa nchini, wanawaua albino kwa makosa gani? Twaomba tuambieni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Hafidhi Ahmad Ali maarufu Hafidhi Ngozi, mwimbaji maarufu wa kaswida nchini Tanzania ambaye inatambulika kwa kaswida ya mauaji ya albino. Kwa mara ya kwanza najitokeza katika channel hii. Lengo na kusudi ni kukusii wewe mdau wangu, wewe mpenzi wa kaswida nchini Tanzania na mpenzi wa elimu mbalimbali katika mitandao yetu hii ya kijamii, na kukaribisha katika Masange TV, elimu kwa umma. Watu wote wanakusudiwa wafikishiwe elimu, na elimu iko ya namna nyingi. Kuna elimu ya kusoma chuoni kwa walimu mbalimbali, kuna elimu ya kuweza kusikia kwa mashekhe mbalimbali, kuna elimu ya kaswaid za kumwasa wanadamu kupitia kaswaida ambazo tunazileta kwenu kwa ajili ya kuweza kupata burudani. Kullu aam wa antum bikhair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.